manya Obe, obe, rakaku manya Aka, bali, roka, nyamundu Mokwi, sako, kulo, mikisu Asime, nye, mwende, kiala, popa ni siku ya mwisho ya mzee wetu Edwardi Mwakasitu. Tuko hapa Luangwa ambapo safari yake ilianzia Mbeya Forest. Kwa hiyo hivi leo ni siku ya mwisho tunamwaga mpendwa wetu Edwardi Mwakasitu. Kama unavyoweza kuona msafara wa magari ni namna gani unavyoonyesha aliishi na watu vizuri. Mzee wetu Edwardi Mwakasitu aliishi na watu vizuri kabisa, ndio maana naona jamii kubwa kwa ukubwa wake imeweza kutokea na kuja kumuaga. Kwa hiyo sisi tutoe tu shukrani za dhati kwa wale wote waliojumuika kwa namna ya kipekee sana, kwa namna moja ama nyingine kuacha shughuli zao na kuja kumsindikiza mpendwa wetu Edwardi Mwakasitu. Edwardi Mwakasitu alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1944 kata hii cha Nkiputa wilayani Lungwe kwa baba Batamaga Mwanjugu na mama Apiganile Njala. Edwardi Mwakasitu alizaliwa akiwa mtoto wa 5 kati ya 7 kutoka kwa baba na mama yake. Aidha, mpaka mauti unamkuta dada yake pekee Tumpe Maruka aliye hai katika familia yao. Elimu. Marehemu Edwardi Mwakasitu alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Matema kuanzia mwaka 1957 mpaka mwaka 1960. Baada ya kumaliza darasa la 4, alijiunga na shule ya Mwakaleli kwa elimu ya middle school, yani darasa la 5 mpaka la 8 mwaka 1961 mpaka mwaka 1964. Baada ya kumaliza middle school, marehemu alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Mkono nchini Uganda mwaka 1965 mpaka mwaka 1968. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, marehemu alijiunga na chuo cha uhasibu Dar es Salaam kwa sasa CIA, ambapo alipata elimu kwa muda wa mwaka mmoja. Kazi. Baada ya kumaliza masomo, marehemu Edwardi Mwakasitu alipata ajira kwa ajili ya katika taasisi mbalimbali za serikali na mashirika kama ifuatavyo. Mwaka 1973 aliajiriwa kama kalali katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Mwaka 1974 marehemu aliajiriwa kama afisa ugavi na manunuzi jijini Mwanza. Mwaka 1976 marehemu aliajiriwa katika idara ya kilimo mkoani Iringa. Mwaka 1978 mpaka mwaka 1980 marehemu aliajiriwa kama kalali za chama cha ushirika Mwakaleli. Mwaka 1980 mpaka 1989 marehemu aliajiriwa kama shirika la SIDO upande wa maswita kama karani. Mwaka 1990 hadi umauti unamkuta marehemu amekuwa akijishughulisha na shughuli binafsi za kilimo na ufugaji. Ndoa. Mnamo mwaka 1976 marehemu Edwardi Mwakasitu alifunga ndoa na Bihelida Kalinga. Katika ndoa hiyo marehemu alibahatika kupata watoto 5 ambapo wa kike ni mmoja na wa kiume ni 4. Mpaka unamkuta marehemu ameacha mke, watoto 4 na wajukuu 9. Utumishi kanisani. Katika kumtumikia Mungu, marehemu amekuwa mzee wa kanisa kilimo katika mtaa wa Meta kwa vipindi viwili kuanzia mwaka 2001 na 2010. Aidha, marehemu amehudumu kama katibu kwa hazina wa ushirika wa Forest kwa miaka 4 kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 2000. Utumishi serikalini na kushiriki uongozi wa jamii. Marehemu alikuwa balozi wa mtaa wa Kisoki kwa muda mrefu. Aidha, marehemu alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Kisoki kata ya Mbalizi Road kwa vipindi vitatu kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2019 mauti unapomkuta. Ugonjwa na kifo. Na mwaka 2011 marehemu aligundulika kuwa na ugonjwa wa kisukari ambao umekuwa kumsumbua mara kwa mara, na kwa kiendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali nchini ikiwemo Kuzira Clinic katika hospitali ya Rufaa Mbeya na hospitali ya Kids. Aidha, mwaka 2022 marehemu aligundulika kuwa na pressure ambayo ilikuwa ikimsumbua tangu wakati huo mpaka sasa.
mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024 mayori wa Mwakasitu alipewa ruhusa ya rufaa ili kuhudhuria kliniki na baadaye akarudi nyumbani, lakini kwa bahati mbaya yake ikawa mbaya akarushwa tena hospitalini. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024 hali ilizidi kuwa mbaya. Baba leo pia alipata shinikizo la damu ambapo lilipelekea viungo vyake vingine kiwepo figo na moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, hali iliyopelekea kupata umauti kwa baba yetu. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameimaliza, imani ameilinda. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Hatuna cha kuwalipa